Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza. Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo aliyekuwa tembea anatembea. Unabii, kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati na kuangalia hapa, naona usiku umekuwa naota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela. Fedha. Ni kweli. Na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbali mbali vya nguvu za giza. Achukua! Lana. Majini. Mizimu. Mapepo. Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake? Anachukua nyota yangu. Anafanyia kang'ombe. Anafanyaje nyota? Anataka utajiri wa ng'ombe. Ilete, njoo, ilete, ilete nyota huko wewe. Ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ikiwa haya ni majira ya Pasaka, majira ya ukombozi, naamini kabisa kipindi cha leo kitabadilisha kabisa maisha yako na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Basi ikiwa ni msimu mzuri, msimu wa ukombozi, msimu wa Pasaka, naomba kabisa umwambie jirani yako kwamba nabii ana ujumbe maalum kwa ajili ya Pasaka hii. Na nataka moja kwa moja uweze kumjulisha jirani yako, kama ni simu kumpigia, kama ni message, basi unaweza kumtumia message na ukimwambia kabisa kuna ujumbe maalum wa Pasaka. Basi moja kwa moja nitakaporudi tuendelee na ujumbe ambao Mungu amenipa katika msimu huu wa Pasaka. Karibu sana na usitoke kwenye television yako mpaka mwisho. Bwana Yesu akubariki sana. Amen. Unatazama Saa ya Ukombozi. Ninaamini kabisa upo tayari kupokea ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya msimu huu wa Pasaka. Naamini kabisa upo hapo umekaa nyumbani kwako ukiwa na shauku kubwa sana kupokea kile ambacho Mungu amekusudia katika msimu huu wa Pasaka. Sasa hebu endelea tu kukaa sawa sawa, na kama una Biblia yako pia unaweza kuchukua Biblia yako ili niweze kukupa ujumbe wa Pasaka. Naamini kabisa kama vile Yesu Kristo alivyofufuka, naamini kabisa maisha yako yatafufuka, maisha yako ya kiroho yatafufuka, naamini kabisa biashara zako zitakwenda kufufuka. Sema amen. Tuangalie ujumbe wangu leo na kichwa kinachoitwa una jina lililo hai lakini umekufa. Una jina lililo hai lakini umekufa. Tutaangalia maandiko kadha wa kadha, lakini tutaanza na andiko la Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu tutaangalia pia na andiko lingine. Tuanze na Ufunuo Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Anasema, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Una jina la kuwa hai na umekufa. Mstari wa pili anasema, uwe mwenye kukesha, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Huyu ni Yesu anaongea hapa. Lakini pia tunaweza tukaangalia andiko lingine la Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 6. Kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 6. Biblia inaongea hapa, anasema, bali Timotheo pale, Timotheo wa kwanza 5:6 anasema hivi, bali yeye asiyejizuia nafsi yake, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu
hai. Anasema amekufa. Timotheo hapa, Paulo anamwambia Timotheo, anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Unaona, tutajumlisha maandiko haya. Unaona hapa, angalia hii ufunuo wa Yohana 3. Tumeanza ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, tukaangalia pale anasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Mstari wa pili pale Biblia inasema, Yesu huyu anaongea, anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyofanyaje, mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Unaona sasa, Yesu analiambia kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi maana yake alikuwa anaongea na watu. Anasema una jina lililo hai lakini umekufa. Alafu anamwambia ukayaimarishe, uwe mwenye kukesha, alafu ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanayotaka kufa. Na Timotheo, tumeangalia Timotheo wa kwanza 5:6, anasema bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Tulinganishe maandiko. Leo ni siku ya ufufuo. Tunapoongea kwa habari ya Pasaka, tunaongea kwa habari ya ufufuo. Na unafahamu ufufuo ni kitu cha kiroho. Yesu alipofufuka hakufufuka tu katika hali ya kawaida. Kufufuko kwa Yesu, ufufuo wa Yesu ulikuwa na maana kiroho. Unajua kama Yesu asingefufuka tusingepata ushindi, Paulo mtume anaeleza, anawaambia wa Korinto. Sasa lazima ufahamu kwamba kufufuka kwa Yesu kulikuwa kuna maana katika maisha yetu ya kiroho. Na moja kati ya maana halisi ni hii kufufua maisha yetu. Ndio maana utaona maandiko anasema una jina la kuwa hai na umekufa. Na anasema yule asiyejizuia nafsi yake, Biblia inasema kwamba huyu mtu ingawa yu hai lakini amekufa. Sasa tunaona kumbe kuna vifo vya kiroho. Mtu anaweza kuwa anatembea barabarani lakini akawa amekufa. Mtu anaweza kuwa anatembea barabarani lakini akawa amekufa. Wazungu wanasema dead but alive, yani mtu anaonekana yuko hai lakini amekufa. Sasa nikagundua kumbe kuna maiti nyingi zinatembea barabarani. Ziko maiti nyingi zinatembea barabarani, dead but alive. Biblia inasema hivi, una jina la kuwa hai na umekufa. Alafu Biblia inasema, anasema basi uwe mwenye kukesha, alafu ukayaimarishe yale mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Nataka nikwambie katika msimu wa ufufuo, katika siku ya Pasaka leo, nataka niachilie nguvu ya ufufuo ambayo itafufua kabisa vitu vyako vyote vilivyokufa. Unajua kwa nini Yesu analiambia kanisa la Sardi? Kwa nini Yesu anasema una jina lililo hai na umekufa? Kwa nini Yesu anasema una jina la kuwa hai na umekufa? Hapa Yesu alikuwa na maana, anamaanisha vitu vingi sana. Kama kuna watu wengine kwa nje wanaonekana wako sawa sawa. Kuna mtu mwingine kwa nje utamwona kabisa yuko sawa sawa, unamwona kabisa na Biblia na hubiri, lakini yeye mwenyewe yule mtu anayehubiri anafahamu kabisa maisha yake. Utamwona mtu mwingine ni mwimbaji kabisa, anaimba ujumbe unamgusa mtu mwingine, lakini yeye ana kwa watu kwa nje wanamuona kabisa ni mtumishi wa Mungu, kwa nje wanamuona kabisa ni mwimbaji mzuri, kwa nje wanamuona kabisa ni mwinjilisti mzuri, kwa nje wanamuona kabisa ni mtu mzuri kabisa. Lakini yeye anayehubiri, yule anaonekana kwamba ni mzuri, yuko sawa sawa, yeye mwenyewe anajijua alivyo. Utaona kwa nje mtu ni mfanyabiashara mzuri, unaona kabisa anaendesha gari zuri, unamwona kabisa wateja kwenye biashara wanakuja. Lakini kumbe analipa tu madeni. Kumbe lile gari ambalo unaliona zuri, gari ambalo unalitamani, kumbe gari lile ni gari la mkopo. Kumbe wale wateja wanaoingia katika ile duka pale anaishia kulipa madeni. Ndio maana unaona watu wengi, unaweza kumuona nje kwa mtu ukamtamani ukasema ningekuwa kama yeye, lakini yule ambaye unamtamani nafuu ya wewe ambaye unamtamani yule. Watu wengi unaoona kwa nje, wengi sana wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Yesu anasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Leo unamwangalia mtu kwa nje, unaona kabisa kwa nje yuko sawa sawa, unamwona kabisa kwa nje ni kama ana afya, kavaa suti nzuri, lakini ndani yake imekufa, afya yake imekufa. Anaishi kwa kunywa dawa. Ameambiwa utaishi kwa miezi sita, utamaliza miezi sita. Kwa nje unamwona kabisa ana afya, lakini kumbe afya ile ni ya dawa. Hawa wanaitwa una jina lililo hai lakini umekufa.
Unaona kabisa kuna mtu mwingine unamuona kama nilivyosema, unamuona ni mfanyabiashara mzuri kabisa. Unamuona kabisa hela anapeleka benki. Kumbe zile hela anaenda kulipa madeni. Lakini kwa nje unamuona kabisa anafanya biashara. Baka watoto wako wanakuuliza, watoto wanakuuliza, "Eh, mama, si umetoka kwenye biashara? Mama, si unafanya biashara? Eh? Sasa mbona hatuna hela ya ada? Mbona hatuna hata hela ya ada? Mbona hatuna hata mama tununulie nguo za sikukuu?" Unashangaa huna uwezo hata wa kumlipia mtoto wako ada. Huna uwezo hata kununulia mtoto wako nguo nzuri. Lakini watoto wako unawaaga, "Wanangu naenda kwenye biashara. Wanangu naenda kufanya biashara. Wanangu nasafiri. Wanangu naenda kufanya biashara." Unawaaga wanao. Na unatoka asubuhi mapema, unakuwa kwanza kuondoka nyumbani, alafu unakuwa wa mwisho kurudi nyumbani. Watu wanakuona uko busy. Lakini wazungu wanasema busy for nothing. Hakuna kitu ambacho unafanya. Unafanya biashara, lakini biashara hazionekani. Haonekani ambao unafanya kichochote. Kwa nje watu wanakusifia wewe ni tajiri, lakini una madeni ya kutisha. Hawa ndio watu ambao wanaitwa una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Unaona? Yesu anasema hivi, sasa anatoa ushauri. Anasema uwe mwenye kukesha, manake wewe mwangalifu. Manake wewe makini. Sasa unapoanza kuona mambo kama haya na kutokea, unafanya tu biashara, unaishia kulipa madeni. Yesu anasema uwe mwenye kukesha, manake wewe mwangalifu sana, manake tafuta msaada. Na anasema uwe mwenye kukesha, alafu anasema ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanayotaka kufa. Huenda unaniangalia kwenye televisheni yako. Unaniangalia kwenye televisheni yako. Yesu anasema uwe mwenye kukesha. Alafu nini? Anasema uwe mwenye kukesha, alafu ukayaangalie yale mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Huenda kuna kitu ambacho kimesalia kinataka kufa. Huenda ulikuwa na maduka karibia 10, lakini maduka yote 9 yamekwisha kufa tayari, limebakia duka moja. Huenda unashangaa ulichofukuzwa kazi, karibia umefukuzwa kazi. Nilisikia kule Uingereza kuna mtu mmoja amefanya kazi, ameajiriwa mara 40, kafukuzwa kazi mara 40 mara 41 ndio akapata kazi ya kudumu baada ya kuombewa. Yesu anasema hivi, uwe mwenye kukesha, alafu ukayaangalie, haleluya, anasema ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanayotaka kufa. Ukayaimarishe. Ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanataka kufa. Sasa uwe makini sana. Kwa sababu kuna watu wengi wananiangalia kwa njia televisheni, kuna vitu fulani ambavyo vimesalia. Ulikuwa na nyumba karibia 20, lakini nyumba zote umeuza, imebakia nyumba moja. Yesu anasema hivi, nikusomee tena pale. Anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia. Nataka nikuulize swali, wewe unanisikiliza kwa njia ya television, unaniangalia kwa njia ya television. Nataka nikuulize swali, wewe unaniangalia kwa njia TV. Je, ni kitu gani kilichosalia kwako? Ni utajiri gani uliosalia? Ni kitu gani kizuri kilichosalia kwako? Yesu anasema hivi, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanayotaka kufa. Wengi unashangaa kuna vitu vimesalia. Ulikuwa na maduka mengi, ulikuwa na makampuni mengi, ulikuwa na mtaji mkubwa, mtaji wa milioni 500, milioni 100, milioni 10, lakini mtaji wote umepukutika mpaka umebakia na shilingi 100,000. Yesu anasema hivi, uwe mwenye kukesha, alafu ukayaimarishe mambo yale yaliyosalia yanayotaka kufa. Sasa kuna watu wengi wamekufa kiroho. Ndio maana nimekwambia huu ni msimu wa Pasaka. Kuna nguvu ya ufufuo. Biblia inasema Yesu alipokufa akafufuka siku ya tatu. Na alipofufuka, alifufuka kwa nguvu ya ajabu sana. Warumi anasema roho yule aliyemfufua Kristo kama anakaa ndani yetu ataiuisha, maana yake atafufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kumbe kuna roho wa Mungu ambaye anaweza akafufua hata afya zetu. Anaweza akafufua hata biashara zetu. Anaweza akafufua hata ndoa zetu zilizokufa. Sasa nataka nikwambie wazi, nataka upokee nguvu ya ufufuo katika msimu huu wa Pasaka. Nataka upokee nguvu ya ufufuo katika msimu wa Pasaka. Yesu alifufuka ili na sisi tufufuke katika maeneo mbalimbali. Unatazama Saa ya Ukombozi. Na nataka mgonjwa mmoja apone. Naona malaika anagusa watu pale. Hapo. Nataka mtu mmoja apokee uponyaji ghafla. Ulikuja umekuwa mzigo, huwezi kutembea.
umekuwa taabu kwenye familia, wewe natuma nguvu ya Mungu iguse pale. Malaika uponyaji ukugusa haraka. Haraka. Haraka nyanyuka mara moja kwa jina la Yesu. Haraka, pona. Inuka, kimbia kwa jina la Yesu. Tayari. Huyo! Tayari. Anatembea huyo. Tayari. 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 Shangilia Yesu Kristo zaidi. Mama huyu alikuwa hawezi kutembea miezi miwili. Alikuwa? Amekuja mahali hapa amebebwa na ndugu yake huyu. Alikuwa hawezi kutembea miezi miwili. Kwa miezi? Miezi miwili. Eti alikujaje? Tumembeba. Wewe? Ndio. Mlimbebaje? Mtu onyeshe unibebaje. Mbeba mgongo. Bebe. Oh my God. Yaani Yesu anafanya unanyamaza. You are looking like that. Yeah. You are just watching like that. Can you shout in fire? Mgongoni baada ya kuumwa miezi miwili alikuwa hawezi tembea na leo ametembea ndugu yetu huyu. Keep talking. Ndio maana kaka huyu analia huyu kwa sababu yeye alikuja amembeba ndugu yake mgongoni. Na ni kwa nini analia? Mpe microphone. Analia kwa sababu amemuona ndugu yake amepona. Eleza. Eti unalilia nini? Sinalia furaha yeah? Sio kweli. Ameumwa sana na shemeji yangu ameumwa sana. Amekuja hapa ni shemeji yako. Ndio, naam. Nani aliyeleta amembeba? Mimi hapa nilikuwa nimebeba mkono. Ulimbeba mwanaume? Naam. Hemu mbebe. Mimi nifikiri ni wika mbeba. Mbebe. Huyu ni dada yake alikuwa tuongozana lakini mimi ndio nilikuwa nimembeba. Mbebe. Oyo yeye. Oyo yeye. Shushe chini atembee mwenyewe Hallelujah.
Eti. Nini kilomfanya unalia? Nalia kwa furaha mdogo. Alikuwa Westem. Alikuwa na aliletwaje uwanjani? Tulikuwa tumembeba. Beba. Ndio. Nini kimetokea sasa baada ya maombi anatembea? Baada ya maombi ulinyosha ukasema kuna mama ana ana nini? Oh. Anashinda kuelewa. Tulia tulia. Eti, unaitwa nani? Unaitwa Upendo. Unaitwa? Upendo. Una umri gani? Na miaka 42. Unatokea wapi? Natokea Ubungo. Ubungo? Eh. Ulikuwa wezi kutembea kweli? Eh? Ndio nilikuwa Muhimbili, nirudi nyumbani. Ndio. Matibabu yote nimemaliza, wakasema nina kansa ya koo. Kansa ya koo. Lakini mimi nikasema yupo Mungu anayeweza. Eh? Niliposikia kwamba kuna imani hiyo. Eti, ulikujaje hapa uwanja? Ulikuwa unatembea au ulibebwa kweli? Nilibebwa. Ulibebwa? Ndio. Eh? Ndio. Kansa ya koo na uvimbe. Na? Kansa ya koo na uvimbe hapa katika. Kansa ya koo na uvimbe. Nini kimetokea sasa unatembea? Nini imetokea? Ni Mungu ndo amenileta hapa. Nini imetokea mpaka kaanza kutembea? Ni Mungu mwenyewe ndo nimeshangaa nimefika hapa nimefika. Umeshangaa? Eh. Na nilikuwa hii nguvu umeipata wapi ya kutembea? Bwana mwenyewe. Bwana. Eh. Em tembea shuka kabisa pale. Oh. Oh my. Oyo yeye. Tazama saa ya ukombozi. Ninaamini kabisa kwamba tangu mwanzo mpaka wakati huu umebarikiwa vya kutosha. Na unaweza kaangalia kwamba jinsi ambavyo ujumbe ule nimeufundisha, na naamini kabisa kupitia mafundisho yale umefunguliwa. Na nataka nikwambie wazi, baada ya hapo wataanza kushangaa kwamba nini kimetokea kwenye maisha yako, na utawaambia kuna nguvu ya ufufuo imefufua maisha yangu, na Mungu atakurudisha kwenye nafasi nzuri ambayo ulikuwa umeipoteza katika jina la Yesu Kristo. Amen hivyo. Sasa moja kwa moja nataka niweze kukualika kipekee tarehe 23 ya mwezi wa 4. Tarehe 23 ya mwezi wa 4 siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi kutakuwa na maombi maalum yanaitwa maombi ya kukanyaga kitambaa cha njano. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali kwamba haya maombi ya kukanyaga kitambaa cha njano kuna uhusiano gani? Maombi yalitokaga wapi? Utagundua hata Yesu, Biblia inasema mwanamke mmoja alitoka damu ya 12, aligusa tu pindo, aligusa vazi la Yesu, yule mama akapona. Kumbe Mungu anaweza akatumia kitu chochote kile na mtu akafunguliwa kabisa. Sasa kwa nini kitambaa cha njano? Njano ina maana kubwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kila rangi ina maana katika ulimwengu wa roho. Sasa njano, maana ya njano manake ni wealth, njano manake ni utajiri. Njano maanake ni utajiri. Kwa hiyo katika ibada hiyo ya 23 mwezi wa 4 itakuwa ni ibada ya ajabu sana. Watu watakanyaga kitambaa cha njano. Na ndaka kile kitambaa nitakiombea, na yeyote atakayekanyaga kama alikufa kiuchumi lazima atafufuliwa. So ndaka niukaribishe kipekee kwenye ibada ya kukanyaga kitambaa cha njano. Njoo kanyage kitambaa cha njano na maisha yako ya uchumi yatafufuka kabisa, na utarudi kwenye hali nzuri ambayo ulikuwa umeipoteza. Unatazama saa ya ukombozi. Moja kwa moja nataka nikupe siri. Biblia yangu napoisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi 25, Zaburi 25 na mstari ule wa 14, Zaburi 25 na mstari wa 14 anasema siri ya Bwana iko kwa wamchao
naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko wapi? Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Biblia yangu inasema siri ya Bwana, Zaburi 25:14, siri ya Bwana iko kwao wamchao. Mungu anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Wamchao ni watu wale ambao wanamfuata Yesu Kristo, watu wale ambao wanamtumikia Mungu, watu ambao wanamhofu Mungu, ndio wamchao. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Hii inamaanisha nini? Kwamba kumbe hata sisi tunamtumikia Mungu, sisi tunamwamini Mungu, tuna siri. Hata wale wa giza, wale wafalme wa shetani, wale wanaotumikia mambo ya giza, nao wana siri. Mara nyingi nawaambia hauwezi kufanikiwa kama una siri. Ukiona mtu kafanikiwa, mtu yeyote kafanikiwa, hajafanikiwa kwa bahati mbaya. Ndio maana wanawaambia watu usijilaumu kwa matatizo yako. Kila tatizo lina chanzo. Ukiona mtu yuko juu ni kwa sababu kuna siri anaifahamu. Ukiona mtu yuko maisha yake yako chini ni kwa sababu kuna siri hajaifahamu. Sasa kuna siri nyingi za mafanikio, lakini siri ambayo mimi nimeitumia kwenye maisha yangu ikanifikisha hapa leo, mpaka watu wengi wanashangaa, huyu si yule tulikuwa tunamfahamu, au ni yeye au tunamfananisha? Siri hiyo iliyonileta mimi hapa mpaka leo unaniona kwenye televisheni ni siri inaitwa siri ya utoaji. Mwaka 99 nilifundishwa siri ya utoaji, nikafundishwa siri ya utoaji na nikaanza kuifanyia kazi siri ya utoaji, na leo utoaji wanasema umenitoa. Ukitoa utatolewa, utoaji utakutoa. Sasa watu wengi wanataka kufanikiwa lakini hawana siri, na siri yenyewe nimekuambia, siri ya kwanza katika mafanikio ni utoaji. Sasa Yesu akasema kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Lakini Yesu pia akasema hivi, akasema yoyote utakayokutendewa na wengine basi na wewe watendee hivyo hivyo. Manake ukitaka ufanyiwe kitu kizuri, watendee watu kitu kizuri. Ukitaka watu wakuletee fedha, manake na wewe pia wawe fedha. Ukiwa mchoyo kwa wengine, na pia watu watakuwa mchoyo, watakuwa wachoyo kwako. Sasa wengi wanataka kufanikiwa lakini hawataki kuchukua siri hii, kutumia siri ya utoaji. Wewe unaniangalia kwa njia televisheni, ninaomba uweze kutoa sadaka yako, tunaita sadaka ya ufufuo. Toa sadaka maalum kwa ajili ya kazi hii, na ili kipindi hiki kizidi kuendelea mbele zaidi. Na sasa nataka nikuombee. Kama hujampa Yesu maisha yako, sema yeye, Bwana Yesu, katika msimu wa Pasaka naomba uiokoe roho yangu, samehe dhambi zangu zote, na kuanzia leo katika msimu wa Pasaka nitaishi maisha yanayokupendeza wewe, nitakutumikia maisha yangu yote katika jina la Yesu, amen. Amen. Sasa nataka niachilie nguvu ya ufufuo katika maisha yako. Huenda una vitu vimekufa, huenda kuna vitu vimesalia kufa. Nataka nikutabirie kwamba havitakufa, bali vitazidi kuzaa na kuongezeka zaidi. Nataka niachilie nguvu ya ufufuo katika maisha yako. Nyosha mikono yako, kama pia una picha yako, basi chukua picha alafu inua juu. Na pia kama ukaribu ya television yako, unaweza ukashika mikono kwenye television yako. Lakini pia kama una watoto wako, basi walete hapa tuweze kuomba nao. Nataka nikuambie wazi, hivyo vilivyokufa Mungu anakwenda kufufua katika msimu wa Pasaka. Wacha nguvu ya ufufuo na kuombea sasa. Na kuombea nguvu ya ufufuo, ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ikafufue tumbo lako la uzazi lililokufa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombe hiyo biashara yako iliyokufa, maduka hayo, ulikuwa na maduka matatu na yamekufa yote, umebakiza duka moja. Naachilia nguvu ya ufufuo ikafufue haya maduka yako yote, yafufuke. Nafufua biashara zako kuanzia sasa. Wewe ambaye ndoa yako imekufa, na ifufua ndoa yako saa hii. Ifufuke, ianze kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye kiuno kimekufa, umepooza, nafufua viungo vyako vyote viwe hai katika jina la Yesu Kristo. Natamka uwe hai, mapafu yako yawe hai kwa jina la Yesu. CD4 ziwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uwe hai, ndoa yako iwe hai katika jina la Yesu Kristo. Natamka tumbo lako la uzazi liwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako iliyokufa hiyo, ambayo kila ukishika biashara inakufa, kila ukishika fedha inapotea, na itabiria mikono yako iwe hai, mikono yako iwe hai, pokee nguvu ya ufufuo kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye unaniangalia, huduma yako imekufa, natamka uhai katika jina la Yesu Kristo. Natamka ufufuo katika huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Naona nguvu ya Mungu inatembea,
naona watu wanaponya magonjwa yao katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi ni kuache hapo nikitamka uwe hai, pokea nguvu ya ufufuo. Amen. Bila shaka naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana kwako na kimebadilisha maisha yako yote. Kwa msaada wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: